Mtazamaji, hapa ni katika kijiji cha Kwalukonge, na hapa ni eneo ambalo pana kiwanja cha kanisa Anglikana Mtakatifu Emanueli Kwalukonge, ambalo kanisa hili lipo katika dinari ya Mombo, Chidikonali ya Korogwe na Dayosisi ya Tanga. Hatua kubwa ambayo inafanyika hapa sasa ni uwekaji wa jiwe la msingi katika kiwanja hiki kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya. Waumini wa Kwalukonge kwa sasa wanaabudu katika kanisa hili dogo la zamani ambalo naliona hapo. Ni kanisa ambalo la muda, si la kudumu, jengo la muda, lakini hapa sasa hatua hii ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya, hatimaye waumini waweze kupata eneo zuri la kumwabudia Mungu, lakini pia kutoa sadaka zao za shukrani. Yeah, kwa sababu hata mimi kama diwani nimeshiriki katika shughuli nyingi za ujenzi na huduma za jamii katika madhehebu mengine. Amen. Askofu wetu liunda kamati moja ya amani ambayo inahusisha dini zote. Amen. Na madhehebu yote. Amen. Na Anglican ndiye mkuu kama wasibu wa ile kamati. Hili ni jambo jema. Mimi nimefurahi. Nitaendelea kuwa mwiba kwa wenzangu wengine ili tuendelee kulisukuma hili kanisa. Amen. Hadi lifikie pale mahala tunapopata. Amen. Mungu wetu, tunakusihi. Roho wako Mtakatifu awashukie na kuwatakasa watu wako walioanza kushiriki kazi hii ya ujenzi leo. Mbariki kila aliyegusa kazi hii. Wabariki na watakaoendelea kuchangia mawazo na ujenzi wa jengo lako hili. Ili mwisho tutakapoingia humu tutunzwe nawe. Wabariki na mafundi pia. Waepushe na ajali, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waumini wa Kwalukonge, kazi hii ndio imeanza. Naona wote tumeshiriki. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa walei huko kwa wenzetu wa Katoliki ameshiriki vya kutosha. Na nyinyi wote hapa mmeshiriki. Wengine mmeimba, wengine mmebeba tofali, wengine jiwe. Hii ndio inapaswa kufanyika ili mwisho wa siku tutakapo likamilisha na kuweka wakfu asiwepo mtu hata mmoja atakaye sema jengo hili la kwake mwenyewe. Maana wote tumeshiriki kujenga. Amen. Amen. Lakini wote tukishashiriki hapa tunaitafuta baraka. Na kila mmoja sasa abarikiwe kwa kazi hii iliyoanza. Tuna miaka mitatu kazi hiyo imekwisha.